Hey guys, my name is Alan, Mr. Reverse. Hapo hivi kama kawaida, leo manze niko na sidekick. Guess what? I have a video manze. Nimeka sana before ni shoot video, reverse videos. Cause mimi nafandi na shoot reverse video cause my name is Alan, Mr. Reverse. Hapo hivi kama kawaida. So, subscribe to my channel, share, like, comment. I hope you video mtaenjoy or like. And comment down below. Tunijue kama umeenjoy ama nimekubona. Kama nimekubona niambie mbona nimekubona. The next time see atin daja ni nimekumbo utaniambia, then next time ni shoot yenye haitakumbo but sasa kikumbo peke yako na mwingine itamfurahisha, tafuta nani? I always follow positive side always. So guys, don't think mtu mmoja akisema tinambua tinitaboeka naye. No. So subscribe, share, like, comment. I love you guys.
yeah, na nataka your support manzi. Nifike 1K, from 1K manzi, mtaona vitu kali kali. Eh, kila kitu, mimi nataka kumwambia saa. Nataka kwanza muenjoy video. Yeah, so I love you guys. Sina mengi.